kuna vitu vya muhimu vya kuangalia unapochagua mkopo kwanza umaarufu na hadhi ya taasisi unalolikabili uliza kwa watu pili je linaendana na mahitaji yako kwa mfano benki zenye akaunti maalum za kuendana na mahitaji kama ya wanawake wakulima biashara ndogondogo na mambo kama hayo taasisi hizi zitaweza kukwelewa vyema na kufanikisha mahitaji yako mara tu unapopata benki nzuri kwa ajili yako tafiti masharti ya mkopo mabenki mengi na nasaos ama mashirika ya akiba yatataka kuhakikisha uko salama kupewa mkopo hivyo watataka kuona kumbukumbu zako za shamba taarifa za benki na makundi ama ss watahitaji kuona kiwango chako cha uchangaji ama kuweka akiba kuna baadhi ya benki watahitaji thamana hiki ni kitu unachomiliki au cha thamani kwako ambacho benki itashikilia kuhakikisha unalipa mkopo wako kwa mfano hati ya kumiliki shamba hakikisha unauliza kujua gharama zote fiche kuhusu huo mkopo ili usishangaye baadaye kwa mfano utalipishwa zaidi kama utalipa mkopo wako kimapema unahitaji kujua kiwango cha ribo unacholipishwa na benki ili kukupa mkopo na mwisho ratiba kwanza itachukua muda gani kupokea mkopo wako na pili wakati gani amna namna gani unatakiwa kulipa mkopo je ni ratiba ya mwezi au kwa wiki na je unaweza kutumia simu yako ya mkononi kulipa mkopo wako